Mtazamaji wa TNG, kinara wa ODM amechukua fursa kipekee na kuwatembelea wafuasi wake waliojeruhiwa wakati wa maandamano hapa jijini Nairobi. Karibu ikili kituo ni TNG Media Kenya, kituo ambacho kinakupa taarifa pindi tu zinapojiri. Tafadhali mtazamaji, subscribe usipitwe na habari. Na mtazamaji, taarifa za hivi punde ni taarifa kuhusu kinara wa ODM Raila Amolo Odinga, ambaye pia ni kinara wa upinzani. Ameweza kuwatembelea wafuasi wake waliojeruhiwa wakati wa maandamano hapa jijini Nairobi, katika hospitali ya Mbagathi pamoja na Kenyatta, akiwajulia hali na kuweza kusema kwamba ataweza kuvumilia wafuasi wake chini mambo ambayo waliopitia chini ya mikono ya maafisa wa polisi, akiwalaumu vile walivyotumia nguvu kupita kiasi. Lakini kikubwa ni kwamba ameweza kuwatembelea pale na kuwatakia kila laheri na kuwarai wa Kenya waendelee tu kudumeza amani wakati ambapo wanajaribu kutafuta suluhu ama kuzungumza na Rais William Ruto kuja kuafikiana mambo muhimu ambayo pia yanamhusu mwananchi wa kawaida. Ni baadhi tu ya taarifa ambazo tunakuandalia zaidi baadaye. Endelea kusubscribe kwenye TNG, manake nitakuwa narejea na hizi taarifa pindi tu zinapokuwa zikijiri. Jina langu mimi ni Omache, usisahau pia kutufuata kwenye mtandao wa Facebook. Tizama picha hizi.